Mimi kama mmoja wa wale tulipigania katiba hii ya 2010 katika ujana wetu, hatufurahi kwa sababu tunaona kwamba hii katiba inadharauliwa. Ilhali tunaelezwa kwamba inatakikana katiba hii ibadilishwe. Ikiwa katiba ile iko, haipewi heshima. Hiyo ingine tunaambiwa ibadilishwe, itapewa heshima. Na ni mpaka sisi sote kama wa Kenya tuseme tunataka katiba yetu ipewe heshima. Kwa sababu mwanzo Mungu, pili watu na katiba yao. Na mimi nikisema hivyo, nimekuja hapa katika kanisa hii, katika madhabahu, nikisema hivyo sina uoga. Kwa sababu nilipokuwa kijana asiyojua mambo mengi, nilijua jambo la kila Mkenya ni msawa na Mkenya mwenzake, na haki ziwe za kila mtu. It is absolutely essential. Jinsi former Chief Justice alisema, Dr. Mutunga, akasema hata akiwa he doesn't agree with any Kenyan, he must defend the right of that Kenyan kabisa, kwa sababu hiyo ndio demokrasia. Hiyo ndio demokrasia. Kwa hivyo mimi ninaona jinsi hawa wamesema, ninaona kwamba inji yetu tukicheza itakuwa katika hatarini kubwa. Na ni mpaka sisi sote kama wa Kenya tuseme tunataka katiba yetu ipewe heshima. Kwa sababu mwanzo Mungu, pili watu na katiba yao. Na mimi nikisema hivyo, nimekuja hapa katika kanisa hii, katika madhabahu, nikisema hivyo sina uoga. Kwa sababu nilipokuwa kijana asiyojua mambo mengi, nilijua jambo la kila Mkenya ni msawa na Mkenya mwenzake. Kanisa ya kwanza, First Century Church, walikuwa wanaabudu wakijificha, walikuwa wanaabudu wakifuatiliwa na Romans. Sasa tutarudi hapo? Iwe kwamba tukisikia wewe unakuja kanisani tuogope. Jinsi hata mimi nilikuwa najiuliza, sasa leo kuna wakati bishop alikuwa ana consecratiwa ziwani, bishop rafiki yangu sana wa Makueni, nikaja hapo, wakasema huyu sasa yuko na Ruto. Haya, leo nimekuja kusema jambo hili, nimesema kwamba tunahitaji katiba yetu ifuatwe, tunahitaji haki zetu zifuatwe. Sasa itasemekana tena safari ya pili, huyo mtu kibwana ameonekana na Ruto, kwa hivyo huyo ni mtu wa Ruto. Ni lini mtu akawa wa mtu mwingine isipokuwa sisi ni watu wa Mungu? Kwa hivyo mimi binafsi, tukiwa wa Kenya 47 million there arounds, I will not be afraid to go where there is another Kenyan. Because if I'm afraid, si mtu wa maana tena. Ikiwa kuna mtu atanieleza wewe hili usifanye, usiende, usikaribie mtu yoyote ule, nitajua kwamba sasa I have become not a person. You know, na ndio naomba wale viongozi wote, na waomba tukaribiane kwa ukweli. Sisi hatutaki turudie 2007, 2008. Hatutaki hiyo kitu ije. Ni kwa sababu ya vitu vinafanywa mpaka watu wanakasirika, watu wanafuata mwenendo, you know, something. Hatutaki hivyo. Our country is a beautiful country. On the continent, it is one of the most beautiful country on the continent. A lot of promise. And we beg the leadership, don't destroy our country. Even if you have to lead, you must lead people, so they must be there for you to lead them. It is absolutely essential. Jinsi former Chief Justice alisema, Dr. Mutunga, akasema hata akiwa
he doesn't agree with any Kenyan, he must defend the right of that Kenyan kabisa, kwa sababu hiyo ndio demokrasia. Hiyo ndio demokrasia. Kwa hivyo mimi ninaona jinsi hawa wamesema, ninaona kwamba inji yetu tukicheza itakuwa katika hatarini kubwa.